akikukopesha 1000 anakuambia rudisha na 100 jioni. Hivi tunakuambia leo mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Unisikize vizuri. Tumeweka pesa bilioni 100 ya serikali kwa kampuni ya Kenya Airways, kampuni moja. Kwani tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mama mboga iko makosa? Kwa mtu ya beba beba hapa iko makosa? Kwa mtu ya kuuza nguo hapa iko makosa? Tunasema mwaka huu tunaweka hazina maalum ya kuweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Hata huyu mama amekubali. Tumekubali. Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, tunakubaliana. Harambee! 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 Na hiyo safari ya kutengeneza serikali ambayo italinda maslahi ya kila mtu imeanza leo. Imeanza leo. Walikuwa wanasema ya kwamba hasla hatafika 2022. Wakasema hasla hawezi kuwa kwa debe. Lakini leo IBC wameweka jina ya hasla kwa debe na tutakutana na wao. Mimi mnanielewa jameni? Simunaona timu yetu? Simunaona huyu deputy captain wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Simunaona Omami Musalia Mudavadi? Simunaona Aden Duale kutoka kule Garissa? Simunaona hawa vijana Temani Ishungwa, Nendi Nyoro? Simunaona kule tuko na bwana Mutua, Alfred Mutua yuko hapo. Mheshimiwa Justin Muturi yuko hapo. Mheshimiwa Kingi gavana wa Kilifi yuko hapo. Na sisi wote tumeungana kwa sababu tunataka kutembea na Wakenya wote. Gikomba jameni, mtakubali tutembee pamoja? Gikomba mnakubali tutembee pamoja? Hebu nione watu wakiambaa wanaosema tutembee pamoja pamoja. Nataka kusikia Rigathi Gachagua. Watu wa Gikomba mjambo? Gikomba mwere huku nenywe mukalbira huko kwa mukira jabeno nitakulisha kumbia kwa Gikomba. Watu wa Gikomba jambo neno inaita Waruto inaita Jaguku inaita Gachagua inaita Kilo Magalai kuona kwa jambo anata inaita Kilo Kwanja leo mreja. Niaba ya Malala na William Samoei Ruto. Watu wa Gikomba, safari tumeanza leo ni ya kukisha biashara yenu hapa imelindwa. Mambo ya mali yenu kusomeka kila mwaka itafika mwisho. Mambo ya bei ya unga itateremuka. Mambo ya bei ya mafuta ya taa itateremuka. Kura kwa huyu William Ruto ni kuteremusha gharama ya maisha. Muko tayari? Wangapi wanasema ni William Samoei Ruto? Harambee! Kisema UDA mnasema wera ni wera. UDA! UDA! Kisema wera ni wera, mnasema pesa mko. Wera ni wera. Wera ni wera. Na huwa pesa mko ni mbona mbona. Asante sana. Basi, nafikiri wacha tuwatie hapo. Si mnakuja na sisi kule hapa Kamkunji? Tuko na mkutano mkubwa hapa Kamkunji. Tuko na ndugu yetu gavana. Ruto tunasema siku zote. Ruto! Ruto! Mimi 2017 nilisimama hapa kwa mbao nikaomba mnisimamie, mnisaidie kura, mkanipigia kura, nikamshoka ragavu, mlinifanya niwe super senator. Kauli hii mtaniweka niwe super governor wenu? Mtanipatia kiti ya super governor? Tuone kwa mikono. Mimi naambia tu kitu moja, wale watu wa Kanzo nawapatia 60 days na wewe mama yetu.
baada ya siku 60. Sawa hapo nyuma. Tuko pamoja. Mimi naambia watu wangu wa Kanzo, baada ya siku 60 biashara ya kusumbua kina mama na watu wa biashara itakoma Nairobi. Kazi ya Kanzo itakuwa kuja kukuuliza biashara yako iko aje, kama imesafishwa na sio kuangalia sima license mara mingi. Nairobi tutakuwa na license moja peke yake kwa kila duka, sio ma license mingi, sio hiyo. Sio Nairobi ni biashara tunataka kufanya. Mimi nitawafanyia hiyo kazi, mimi ni kijana wenu, nimezaliwa hapa tu Ungara. Mimi naomba hivi, mnipatie Bishop Wanjiru awe seneta wetu, ama tutamtangia Bishop Wanjiru. Na hapa mtupatie Simon na mtupatie Robo, Kamkunji Robo, Saron na mpatie nani? Simon. Wapi kura ya Simon na Robo? Na MCs ambao wako hapa. Mnajua mimi na Simon ni watu wa kutembea mguu, tutakuja siku yetu sio juu ya magari, tuingie hapa tuombe kura na tutembee pamoja. Sawa sawa. Mungu awabariki, asanteni sana. Na huyo Bishop Wanjiru, makofi kwa Bishop. Haya haya haya, mwanga ni ya kumio. Bwana Yesu asifiwe. Kikomba Bwana era mitoale toshagora rusto. Bwana piasa sitoidia wewe toshagora rusto. Na kwa tele ya sana tazo he makretu ajio. Ngaya na watu wa kura ya sana. Nimekuwa kwa sana. Ninaomba tutengeneze kazi zetu, biashara zetu, watu wa Bikoma tuchague serikali ya UDA tukiongozwa na kiongozi wetu William Ruto. Hebu niona kura ya Ruto ya president. Hebu niona kura ya Senator Margaret Wanjiru. Na UDA yote juu mpaka chini tunawapenda. Haya mashiri deputy governor wetu Ndorogo wa hapa Starehe. UDA, UDA, mimi nataka kuambia siku ya leo ni kubwa, manake tuko na hasla, the real hasla. Si kweli? Mtu ambaye alikuwa anauza kuku, mtu wa chini, mtu ambaye Mungu amemuinua akamleta juu. Si kweli? Tuko na Ruto ama tuko na Azimio? Tuko na Ruto ama tuko na Azimio? Huyu ndio rais wetu? Huyu ndio rais wetu? Hasa kama wetu. Asanteni sana. Haya, hapa tuko na Robo, mbunge wetu wa Kamkunji hapa. Hapa na mbunge wa Kamkunji. Isara mjambo. Mimi nataka kusema asanteni sana. Tuwatanisha sisi hapa. Mungu atujalie tuko na mkutano mkubwa kule Kamkunji.